Flavor, si maringo. Si maringo. Si maringo. Si maringo. Highly favored. I'm highly favored. Eh? Yeah, man. Kabisa kabisa na ni msanii ambaye anajulikana kama Moji Shortbabaa ambaye kwa kiasi kikubwa hivi majuzi niliona watu wakisema kwamba ni msanii ambaye amekuweka discipline ya hali ya juu katika kiwanja kizima cha gospel musician hapa nchini. Umeweza kufanya hivyo vipi kamza kabla ya tuingie katika highly favored na vibao vingine ambavyo tunataka kuchanganua hii leo hapa? Ukweli ya kwanza ni neema na rehema za Mungu ambazo ni mpya kila asubuhi. Hizo ndo zinaniwezesha mimi kuweza kuweka discipline ama kuendelea na kazi. Cha pili ni kukua tu wewe mwenyewe tu kujisukuma na kukua watu na kukua na watu ambao ambao wanakusukuma, watu ambao wanakujua, watu ambao wanakuencourage, ambao wanakukemea wakati unahitaji kukemewa. Na mambo kama haya. Hmm. Na ni msanii ambaye hajapatikana katika scandals za hapa na pale kama wanavyofanya wengine katika rubaa hizi za gospel musicians. Umefanyaje? Yaani vipi ambavyo umeweka hiyo hadhi yako ikue isalie pale juu kwa miaka hii yote? I think kuna mawili. Kwanza kama wewe ni mtu ambaye unaonekana, wewe ni mtu ambaye uko kwa TV ama uko kwa radio, controversy inaweza kukufuata bila hata kupenda, you know. But sasa kuna ile ambayo wewe pia unafaa kujichunga. So kuna ile ambayo uwezi control na kuna ile unaweza control. Ile unaweza kuwa na self discipline, unaweza avoid kupost kila kitu, unaweza avoid ku address kila kitu. So for me naweza sema Mungu ameweza kunifunika kwa mapungufu yangu bado hayajatokea. Sababu siwezi sema mimi ni mzuri kuliko wote. But ya pili pia najaribu kuwa mtu ambaye nazingatia, you know, some things kwa ile sifai kupost, si posti napo kuna places zingine ambazo sifai kuwa, siendi. So hiyo inani protect kidogo. Bila shaka. Yeah, man. Na tuingilie sasa katika kibao hichi cha highly favored. Yeah, man. Kilitokana na nini ambacho kilikuchangia mpaka kuona kwamba wacha nitoe kibao hiki cha highly favored, sio maringo. Na vibao vyako vyote huwa na miondoko fulani. Yeah, naona ya kucheza cheza. Lazima. Kwanza kabisa utanifunza manake ile ya kwanza ule ulikuwa Vimba da. Umekwama hapo miaka 5 iliyopita. Umekwama hapo. Acha tusonge. Ulinifunza leo unatoka hapa na miondoko ya kisasa. Bila shaka. Yeah, sasa hivi. Kibao kichi cha highly favored ni kibao ambacho nilitoa last year. Kibao ambacho kinazingatia wewe kujielewa na wewe kujitambua. Mm-hmm. And you know kuna tofauti ya kiburi na kujijua. Na I think ni muhimu sana kujijua na kujitambua, kujua Mungu anakuona vipi. Kwa kuwa usipojiona kwa kiwango ambacho Mungu anakuona, utakuwa ovyo ovyo utafanya, bila you know, shaka. Utaonekana ukifanya vitu za ovyo ovyo ambazo watu hujatambua thamani yako. Thamani yako. So lazima kuna tofauti ya kujua thamani yako na kiburi. So mimi nasema sio maringo. Sasa zingine ukiniona najua thamani yangu, najua nikitembea na attitude ya mshindi. Kwa maana ni Mungu si yeye. Mungu amesema kibiblia mimi ni more than a conqueror. Mimi ni zaidi ya mshindi. Kwa hivyo ukipatana na mimi na sometimes niko a bit unaona ni kama niko na confidence fulani kama confidence ya hasa unaona si maringo unaelewa kwa maneno yako and that's a song. Hiyo na hiyo ilikuwa the last song. Sasa saa hizi niko na EP mpya inaitwa Boy wa Kanisa ambayo iko na nimezindua juzi ina nyimbo 9 na pia tunaendelea tuna kazi. Yeah, man. Labda word of advice kwa wale ambao wako huko nje ambao wako katika tasnia ya muziki wa injili ili wawe ni wenye kuzingatia na kusalia pale ambapo wapo. Unawapa usia gani wale wako hapa nje ambao wanafanya kama wewe ama wanakuangalia wanakutazamia wewe pale juu? I think mawili, cha kwanza umesema nyimbo za injili. Tuzingatie hilo neno injili. Usalie pale pale. Cha muhimu ni hilo injili. Na injili ni ndio uweze kupeana injili, lazima wewe mwenyewe injili iwe ndani yako. So ni vizuri msanii wa injili awe na kanisa, awe anaenda kanisa, awe mwenyewe ana uhusiano na Mungu na anafuatilia hiyo. Awe a watch wale watu wako around yeye na mambo kama hao. Cha pili ni lazima pia kuwa that wewe unaimba nyimbo za injili maanishi uwezi fai kujituma, ufai kuwa na bidii. Kwa hivyo ni vizuri pia tuibebe kama kazi ambayo ni ya maana, iliyo na dhamana. Kwa hivyo tujitume kabisa. Kama ni muziki toa, kama ni performance iwe mzuri, kama ni interview enda. Na you know, na ni vizuri kujielewa na kujua kazi yako na kuifanya na bidii kabisa. Kwa hiyo uangalie muziki sio tu kama hobby ama uangalie pia kama kazi yako ambayo kipato chako cha kila siku kinatokea pale. Yes. Babu yangu alikuwa ananiambia
na Kikuyu, lakini alikuwa ananiambia jifanye mtu ufanywe mtu. So hata kama msanii, beba kazi yako unavyotaka watu waibebe. You know, saa zingine watu wanasema oh usifanye hivi, sipewi hiki, sifanyi hiki. So saa zingine usiangalie tu how other people wana behave ama vile wanabeba, wewe mwenyewe vile utabeba na vile utajibeba ndio, you know, in some instances and in most instances watu wataibeba hivyo hivyo. Utakupata pale umejifikisha. Yeah. Exactly. Unasemaga jibebe kisha hapa tutakupata pale pale. Hivyo hivyo. Ukijivisha hapa tutakufuata kule. Na unajua ukijibeba hapa hata mtu ajaribu kukuleta hapa atalemewa kwa sababu itakuwa tu uko hapa. So atajaribu, anaweza jaribu, lakini mwishowe watu watakuja kujua kiwango cha huyu ni hapa. Yeah man. Na kuna miondoko fulani ambayo ama kuna kazi ambayo wewe unaifanya, kwanza tusiite sanaa tena ni kazi. Yeah. Katika kazi zako kuna ile kila mtu akona unique character yake mwenyewe. Mm. Na wewe umeweza ku maintain kwa muda fulani. Yeah. Na ulichagua vipi miondoko ya jinsi ambavyo wewe mwenyewe unapenda na ukasalia pale pale mpaka tukisikia hata muziki ile beat kabla hata ingie. Yeah. Unajua wewe ni Shortbabaa na kuja. I think ni muhimu again tunarudi hapo kwa kujijua. Ni vizuri kujijua. Yeah. Ina unapata kwa kitu chochote ambacho unafanya, hata uwe na duka ni mingi, lakini nini hicho kitafanya watu kuja kwa hii duka na siende kwa ile duka? So cha muhimu ni kujijua, na sana sana inakuaga sijui na Kiswahili itaita nini but ni authenticity. Mm-hmm. Kukua that mimi ni mimi. So saa zingine nikijaribu sometimes unapata ni ngumu ukijaribu kuwa mtu mwingine kwa sababu itakulemea, itakuwa mzigo, itakuwa ni kama kila ni kama kikoti kikubwa unavaa kila siku. So ni vizuri wewe uwe wewe. So for mimi na kuaga tu mimi. Na nikianza muziki haikuwa hivyo, but nilipokuwa nikiendelea nika realize it is easier if nikijaribu mimi kuweka character yangu, personality yangu kwa muziki ambao ni fun loving, ambao imejaa na furaha na uchangamko fulani. Huo ni mimi, unajua, uforce kila wakati, but ikifika kwa kazi huo ni mimi. So I think for me ni rahisi sana, imekuwa rahisi kwa sababu ni mimi nakuwa mimi, alafu naambia Mungu anitumie mimi kimimi. Na saa zingine watu wengine hawaelewi, wanauliza hiyo ni gospel kweli, ina energy ama ina nini, but najua kuna watu kama mimi ambao wamechangamka. So kama kuna watu kama hao ambao wanachangamka ama hata wale hawajachangamka, kuna wakati wanataka kuchangamka, wanajua kuna mtu ambaye anaitwa Shortbabaa na tukitaka kuchangamka, especially watoto wanapenda watoto wadogo wanapenda muziki wangu sana. Mm. Watoto wana a lot of energy, so wakati unataka kuchangamka wanatafuta Anko Shoti. Anko Shortbabaa. Yeah. Na labda tukiangazia tu nyingine ni kwamba wengi wanasema kwamba mziki wa injili unakuziba katika box fulani na hakuna growth nyingi na pia vile vile kabisa wanasema kwamba hakuna pesa nyingi kule. Yeah. Lakini kina Shortbabaa wamebakia pale pale. Yeah. Siri yao ni nini? Kuna pesa gani hii mnaona kule ambao wenzao nyo hawaoni mpaka wanaasi wanaanza kuimba wimbo za kawaida? Wanaasi wanaanza kufanya hivi. I think hiyo narrative ya pesa, I don't think kuna msanii kwanza ambaye ameacha kuimba gospel ametokea akasema ametoka gospel kwa sababu hakuna pesa. Kama kuna mmoja, you know, atoke. But hakuna, sijaisikia hao wenyewe wamesema hivyo. Hizo tu ni conversations za watu na zinatokea. Cha pili, kwa hivyo sisemi kuna pesa nyingi, sisemi kuna nini, but najua that kuna kitu. Kama watu wanasikiza mziki na mimi naenda show, kama watu wanaona mziki YouTube wanafanya nini, of course kuna mapeni ambayo yanakuja. Kunazo hapo. Of course ukiangalia mambo ya secular, kuna vitu ambavyo ziko more marketable sometimes kama pombe na nini, na zinaweza kuja hapo kwa, na hizo ni mingi na zinataka watu wanywe pombe sana. Kwa hivyo zinakuja kuweka pesa mingi kwa mambo ya secular. But kwa gospel pia kuna pesa. Na kuna wasanii wengi sana ambao maybe hata unajua wengine ni rafiki zako, hawateseki, hawakupigii sivu wala lala njaa. Mungu anasaidia. Cha pili, ukifanya kazi ya Mungu naye atakushughulikia. Hilo ndio ambalo anajua. Sometimes unaweza kosa kujua vipi, but somehow ukifanya kazi riziki yako itapatikana. Atakuzingatia na atakufunika. Yaman. Yeah, labda sasa kwa sababu wengi watasema kwamba tunazungumza sana, kuna maneno mengi na wanataka kumuona kimo, wanataka kumuona kicheza. Hebu labda mwelekeze atupe tu kibao kingine ambacho utakuwa unaimbia hapa, ile vimbada ambayo nilifunza wakati wa pili. Kuna potea. Nataka wewe mwenyewe usipotee. Miondoko tuko na wewe hapa. Na kufundisha nyingine, kuna nyingine mpya. Inasema hivi, fanya hivi. Can you form? Tupatane. After church. Uko na form? Tupatane. Tupatane. After church. Kabisa. Tuone kazi. Yawa. By the name Jabide. Na